langu ni John Kimanthi na jiunga na nyinyi kutoka Faulu Microfinance Bank. Na leo ningependa kuongelesha juu ya debt management and banking. Okay, debt management tunahusiana na venye unaweza jiunga na facility ya mkopo na venye unaweza jimanage kuweza kulipa hii mkopo kwa ile wakati umespecify utailipa. Stereotypes mingi around loans zenye si mayouth tunapitia ni maybe interest rate. Naona labda rate iko juu sana, but ukiona hata rate venye iko, kama rate zetu zinakuanga reducing balance. Then stereotype ingine maybe ni repayment period. Naona hii loan utailipia kwa muda mrefu sana, but hiyo si true. Unaweza lipa hii loan kulingana na uwezo wako hata kwa miaka chache, 2 years, 3 years, kulingana na venye wataka. Another stereotype pia inaweza kuwa ni hii fear ya kuchotwa. Naweza dhani usipolipa loan on time, watu watakuja wachukue vitu zako, but haikuangi hivyo. Tunakuanga very friendly. Kama kuna shida tunaongea mapema, kama kuna restructure inaweza fanywa, tujue venye hii loan inaweza lipwa, hiyo inafanyika yote. Before chukue loan, unafaa consider number one, mbona unahitaji hii loan? Unachukua loan unaenda happy, unachukua loan una buy vitu zenye hazileti value. Number two ni account activity. Lazima uangalie activity zako ziko aje. Kabla uchukue hii loan, uko na uwezo wa kulipa hii loan ama utachukua ikuwe ni burden kwako? Good reason ya kuchukua loan, naweza sema ni kitu inaweza jidumu kimaisha. For instance, biashara. Kuchukua loan kuanzisha biashara ama kuiendeleza, hiyo inaongeza value kwako na pia kwa hata wenye wako around wewe. A bad reason ya kuchukua loan inaweza kuwa ni out of hizi vitu za anasa, expenses. The things to consider kabla uchukue loan ni number one, lazima ucreate relationship na institution hiyo unataka kuchukua loan nayo. For instance, kama ni Faulu, lazima ufungue account ndio tuweze kujua activities zako na tuweze kujua venye wewe uko kama client wetu. Kitu ingine itaangaliwa ni kwa hii account yako, deposits, withdrawals, zinaendeleaje. Kitu ingine ya kukonsida ni kama uko na security ama biashara kama ina run. Tuko na different types of loans zenye zina favor youth na small businesses. Hizo zina fall under category ya micro. Nikisema micro na namaanisha kuna secured na unsecured loans. Na hizi micro zinakuanga loans inaanzia 10,000, 20, 30 kwenda juu. So unapata loans kama hizi, lazima kama hizi secured zikuwe na security. Hiyo ni title ama logbook. And kama unsecured inakuanga haina hizo securities. Ukikuja kwa apply loan, kuna option ya simple repayment plan. Simple repayment plan ni plan tu inakuonyesha venye unaweza lipa loan yako, unalipa kwa muda gapi, muda gani, unalipa ngapi, na hata ukitaka kuongezewa loan upate top up, bado hii plan inakusaidia kujua ni ngapi utakuwa unalipa. Benefits za loan zinakuanga mingi, but nitaguzia zile main. For instance, ukichukua loan kuongeza stock kwa duka yako, number one, utakuwa ume increase profit yako kwa hiyo siku juu utakuwa na stock zaidi ya kuuza. Number two ni unaweza increase customers wako juu ukiwa na stock, kawaida customers wanajua hapo hawezi kosa hii bidhaa zako. Na kwa hizo zote mbili unapata profit yako at the end of the day ndio inaenda juu. So loan inakusaidia ku increase profit zako za biashara na pia stock yako, na in the long run pia unapata uko na wateja wengi. Sisi kama bank kenye tunaangalia kabla uchukue loan ni kawaida kama utakuwa na uwezo wa kulipa hii loan. Hiyo tutaangalia account yako venye watumia, labda kama kuna security umeweka hapa pale, hizo zitasaidia pia. Kitu ingine tunaangalia ni CRB. Najua watu wengi hawapendi maneno ya CRB. So CRB lazima iangaliwe. Kama uko na loan zingine zimekuwa hapo zenye hujalipa, hizo zitaangaliwa. Kama kuna zenye umekuwa ukilipa na ukamaliza, bado hizo zitaonekana hapo. So ni vizuri CRB yako
ikuwe clean. Ama uko na hizi loan ndogo ndogo umechukua, make sure unazilipa vizuri ama uzimalize tu zote. Sisi kama youth tunaweza kuwa tuko na fear hapa na pale ya kuchukua loan, ya kujiunga na bank. Lakini venye nimeeleza sio kitu ngumu. Labda kitu naweza tu kuweka onyo kidogo ni hii maneno ya kuchukua mikopo mingi mingi. So kuwa tu careful kuchukua hizi vitu. Kama unachukua loan na unajua haitakusaidia, kuna haja kuichukua.